kwa upendo na mapenzi yao ya serikali yetu. Na Rais William Ruto amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha ugatuzi umefaulu. Rais amesema kwamba kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kumekuwa tatizo kubwa katika utoaji huduma kwa wananchi. Ruto ambaye anatarajiwa kufungua rasmi kongamano la ugatuzi mjini Eldoret hapo kesho, amezungumza katika hafla ya mazishi ya David Chepkonyi. Marehemu Chepkonyi alikuwa mumewe mbunge wa Njoro Charity Kathambi. Ken Gashuhi anaarifu. Rais William Ruto ametoa hakikisho kwa Wakenya kuwa serikali anayoongoza itahakikisha ugatuzi umeafikia maono yake. As an administration, we are great believers in devolution and we are going to support devolution. Mwaka huu, kabla tujavuka financial year, tulihakikisha kwamba pesa yote, nililipa shilingi karibu bilioni 100 pesa za counties in 3 months. Tuhakikisha kwamba hatuna deni na counties. Rais ambaye anatarajiwa kufungua rasmi kongamano la ugatuzi kaunti ya Western Gishu Jumatano, amesema kuwa kuchelewa kwa fedha kufikia magatuzi limekuwa donda sugu hapo awali. Tutajaribu kulipa kila mwezi on time so that we can support the counties to do what they have to do. Rais amezungumza haya wakati wa mazishi ya marehemu David Chepkonyi, mumewe mbunge wa Njoro Charity Kathambi, akiandamana na viongozi wengine serikalini. Ile kazi alifanya kuunganisha sisi kama Wakenya. In a very profound way, this man David has achieved what a feat that many people have not achieved. The marriage between David Chepkonyi the late and Honorable Charity Kathambi is a milestone in creating peace and harmony among the communities in Njoro. Alitumia fursa hii kupigia debe sera za serikali ikiwemo mbolea ya bei nafuu kwa wakulima, kuboresha kwa huduma za afya pamoja na utengenezaji wa nafasi za kazi. Mimi nataka niwahakikishie tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha munapata bei ya sawasawa na vile vile mutatusaidia kulisha Wakenya wengine. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Lakini nyinyi muendelee kwa hiyo mazungumzo, mukimaliza murudi tuendelee na maendeleo. Tulikuwa na wewe kule New York tukiakilisha Kenya kwa mambo ya sustainable development goals. Na nilikuwa na brief rais hiyo safari vile ilikuwa. Nikasema hiyo sustainable development goals na hiyo bottom up na hiyo economic revitalization zinaingiana tu. Marehemu Chepkonyi aliombolezwa kama mpenda watu na amani. Kumulete na comes supporter aitwe mheshimiwa is a great man. My dear sister, we continue praying for you and walking with you and the children. May God bless you. Endeleeni kumsupport. Na sisi pia tutampatia nguvu ndio aweze kuwafanyia kazi. Terms ya kitu inaitwa beacons zinapatikana hapa. Terms ya kitu inaitwa cutline zinapatikana hapa. Terms ya vitu inaitwa caveat ni kitu inapatikana hapa sana. Tuko kipaumbele kuona kwamba jambo hilo tunatimiza, na hivi karibuni your excellency, caveat will no longer be an issue in Nakuru County. Ile koti iko pale, tumewaambia maneno yetu vizuri na kwa heshima. Pia na waheshimu ile kazi tunataka kufanya. So nimepatia huyu waziri wangu wa mambo ya mashamba mwaka moja. Hiyo mambo ya kavya tuwe tumemaliza. Ken Gashuhi, KTN News. Mola ailaze roho yake mahali penye wema na kwa familia.